naye mtoto mmoja wa kiume, ndio ikawa hivyo hivyo. Sasa bado hana mke. Huwa ni kawaida yake kuja kuangalia mpira kwenye yeye, ni kawaida yake, ndo maskani yake hapo sana kuja kuangalia mpira. Kazi yake ni kondakta, ajaze matatu za Kiembeni au kote kote tu chupa, auze apate riski yake. Hao ndio alikuwa ndo maisha yake. Wengine unaweza tuambia maombi yako leo kwa wale wanaofanya hivi? Ndio pendelea nini? Yaani kikubwa ninachokiomba mimi, Mwenyezi Mungu tu ape nguvu, ajalie kila laheri zoezi hili, Mwenyezi Mungu asonge karibu. Wanapofanya zoezi hili kusiwa na pingamizi yoyote, wapatikane kwa wakati na masaa ambapo Mwenyezi Mungu mwenyewe ambapo atajalia. Wanapopatikana pia ukuwe na uwezo, Mwenyezi Mungu atupe nguvu tukawastiri. Hii ni mitihani na mitihani hii hufika kila mmoja, kwa sababu sisi binadamu. Hatutasema mingi, kila mmoja anapo alipojiandikisha kwa Mwenyezi Mungu. Huu ni wakati wake, nitasema alhamdulillah, kwa sababu ndio pengine kwa ni wakati wake wa mwisho. Hata aliyefanya walejenga ile nanilo banda lile la video, mwenyewe pia hakutarajia kama itakuwa jambo kama hilo. Kwa hivyo hii ni mitihani, na mitihani hii naomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu, na anofanya zoezi hilo pia Mwenyezi Mungu ape nguvu, atoe njia wapatikane, wastiriwe kwa wakati Mwenyezi Mungu mwenyewe ambapo atataka yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. So ni lile tinga tu limekuja kufanya shughuli za ubomozi kwanza, kwa kazi iweze kuendelea. Kama unavyojua katikati ya manyumba kuna baadhi ya manyumba za kazi zibomolewa, ndio shughuli iweze kuanza kirasmi sasa. Kule chukua ile jamaa mshika shingo kule apiga. Pointi view afande na mtoto. Irusha hii.
wengi sana. Hata tunaamua tuwazona kishaku. Tunapata vunja na kisha mazingira. Maeneo kama haya tumesija na fire code ya nini kila kitu. Basi umeelewa. Kuna watu ndani. Shambia. Hiyo vumbi. Vunjo pia hii. Lunch mimi. Kwenda wachimbe. So ni mjengo ndo wafaa ubomolewa, ndo shughuli ya kuopoa waliozama kwenye choo iweze kuendelea pale.